side ya maandamano. Jiko uta manage kuchange hiyo highlight ya kwanza haraka haraka ni maandamano. Sawa. Eh, but try ukimanage uniambie. Alright. Ah, sting on air. Kill mic. Kroko on air. So our first story is memories of Motiza, and then after that we do Baba calls for Maandamano Wednesday. Shanza. Tengo kofi tuende Maandamano za Baba. Kama wina ya 5 seconds, stand by. 3. Stand by Kandivi. 1. Kandivi up. Kandivi up. Stand by Nick, coming 3, 2, 1, take studio. Nick, go, music up. Ahalan wa sahalan mtazamaji popote pale ulipo, ikiwa ni 27 mwezi Novemba mwaka 2022. Tumekuwa Jumapili yako imekwenda vema kabisa. Hujambo na karibu, hizi ni taarifa za NTV weekend, na kualika ukae mkao nami kuanzia sasa hadi tamati mwendo wa saa 2 hivi, ambapo tumekuandalia taarifa kutoka pembe mbalimbali za taifa pamoja na habari yetu ambayo umejika kama wa kweli kweli kuandalia hizi taarifa mtazamaji. Mimi kwa jina Nicholas Sombua, sasa hivi nakualika, ila kwanza kabisa naomba tupate vipasho. And if you have a meeting with the people in Nairobi at Kankoji grounds to ask them if they accept that this commissioner should go home. Kinara wa Azimio Raila Odinga aitisha maandamano siku ya Jumatano wiki hii, akiwataka wafuasi wake kujitokeza kuwatetea makamishina wanne. Ruto administration is solid. It is focused on service delivery. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamepuuzilia mbali madai kuwa zipo nyufa kati yao, huku Rigathi akivilaumu vyombo vya habari kwa kuwa na njama. Je, nauliza form 1 class 8 ataenda? Hili jengo lilojenga class junior. Akiingia form 2 huyu junior ataenda wapi? Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kutakuwa na mitihani miwili ya kitaifa katika shule za msingi. Sign language. Mitihani ya grade 6 na KCPE kitarajiwa kuanza kesho Jumatatu. 40 seconds to go. And he will have enough interviews to make the scoop. But unfortunately this time he was a story. Na katika makala yetu maalum tunamwangazia kigogo na mpiga picha tajika. Majita yake kwenye tasnia ya wanahabari. Ini nga ajabu na kuliweka bara la Afrika kwa mbili ya maja dunia, Mohamed Amin. Stambay BG, BGR. Mbashara kutoka Jumba la Nation. Stambay coming to NTV Weekendi na Nicholas Ombua. 2, 1, Exterio, Mwenea. Karibu mtazamaji mtangazaji mwenza kwa lugha ishara, David Agadoa. Taarifa kamili. Mpiga picha tajika marehemu Mohamed Amin ana sifa za kuzuru takriban kila upembe wa bara la Afrika wakati wa kukusanya habari na matukio ya kihistoria. Kazi yake iliweka bara la Afrika kwenye ramani ya dunia kiasi cha kuangazia taswira hasa ya ukame na kulazimu baadhi ya mataifa kuungana na kutoa msaada. Kwenye tasnia ya wanahabari, Mohamed Amin alikuwa gwiji wa kupigwa mfano hadi alipokumbana na mauti yake na habari za kifo chake kugonga vichwa vya habari miaka 26 iliyopita. Duncan Hemba ameandaa makala maalum ya simulizi zake mwele zake Mohamed Amin maarufu Muamin, ambayo tutakuwa tunapata muda si mrefu. Ila kwa sasa tupate kionjo chake. Mohamed first of the world that was living the place of great indifference to not being able to ignore this tragedy that was taking place. Guys, hold on, what's going on? Shut up. Okay. That's when the panic set in. This message came. Fuel. My office called me. Omenda. Number four. Baba calls. Did you know that your friend is dead in a plane crash? I was having him. I started literally shaking because the day before, I said, I met him on the corridor. And he's gone. We joked about with a few people who are within Congo and said, this is what's going to happen.
Tangu miaka 22 alipogonga vichwa vya habari aliponasa kambi za majeshi ya kisiri yakiongozwa na Russia. Kibonge huyo alitawala himaya ya bara Afrika kwa kunasa habari za kutingiza vichwa vya habari hadi alipokuwa na miaka 53 alipokumbana na mauti yake siku hiyo Jumamosi Novemba 1996. Na mtazamaji, bila shaka mwenzangu Duncan Haimba amekuandalia makala hayo muda si mrefu utakunapata. Hivyo basi kato kwa hapo. Kwanza kabisa tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kwa siku ya leo. Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga ametishia kuandaa maandamano siku ya Jumatano katika uwanja wa Kamkunji jijini Nairobi, ikiwa makamishna wanne walioasi matokeo ya uchaguzi ya urais wa Agosti 9 watatimuliwa ofisini. Na huku Raila akitishia kuandaa maandamano hayo katika miji ya mikuu nchini, naibu rais Rigathi Gachagua amekashifu Raila na kumtaka awe mstari wa mbele pamoja na mwanawe Winnie Odinga katika maandamano hayo. Sydney Chazima ana maelezo. Joto kuhusu makamisheni wanne wa IEBC almaarufu Becherera 4 linazidi kupanda.